Lazima upate mtu kukusaidia. Lazima upate mtu wa kuweza kuongea katika anga yako. Amen. Amen. Kuanzia leo, yoyote yule ambaye amefungwa na uchawi, Mungu akusaidie. Amen. Ndio kubariki. Jina lako ni nani? Barikiwe sana. Jina lako ni nani? Jina lako ni nani? Shukuru. Nataka nikusaidie ndugu yangu. Naona mkono wako ongea. Umeshikwa na shida gani? Unaona kuna shida gani? Ndikoka. Ndiko kwa njia gani? Ndio kwa njia gani? Not your level, not your standard. Nikimaliza mkutano, nioneni na wewe, kuna mambo ambayo nitakuongelesha. Na uyafuatilie, na utaona anga yako imefunguliwa. Shirikina mwingi sana kwa Mungu, lakini utafika mwisho. Ni kweli niombe ndugu yangu. Ni kweli, nashinda vita. Sema, Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Sema, Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Sema, Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Shikilia kwa Mungu. Upate nguvu ya ajabu. Changamoto ambayo naipitia hiki misho. Uwezo wa Mungu kale juu yako, my God. Msaidie haraka huyo. Saidia. Saidia. Take it. Take it. Take it. Saidia. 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 Pokea nguvu ndio. Hiyo mateso ifike mwisho. Umekamatwa. Ushakamatwa. Umekamatwa. Yes. Unaachilia yeye sasa. Achilia mesha. Saidia yeye juu. Saidia yeye. Saidia. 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 Hivi angalia tu. Saidia yeye. Sage. Sema Bwana Yesu nisaidie. Dada Joe. Hata kienda, lakini kila mba nimeongea na yeye na ameenda na kipuzia ni yeye mwenyewe. Mimi yangu shamaliza. Hata sina shida na yeye, bila kisinge kuenda naenda. Lakini mimi si nimekuita, ndio mama amekuita. You have you. Amenivyo. Haya ndio kwa Joe. Hiyo ina shida. Ni yeye mwenyewe. Mimi yangu nimemaliza. Sema Bwana Yesu nisaidie. Unitetee. Unipiganie. Kuanzia leo. Kila roho ya machini. Ya uchawi. Visirani. Mikosi. Laana. Sema ivunjike. Sema ivunjike. Katika jina la Yesu. Yoyote aliyemeza baraka yako na mrisha usiku wa leo aitapike. Yoyote aliyekula pesa yako usiku wa leo aitapike. Haleluya. Sema tapika, tapika. Tuna kanyaga, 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 kanyaga. Oya matiri kanyaga. Oya matiri kanyaga. Oya matiri kanyaga. Oya matiri kanyaga. Sema kanyaga. Sema kanyaga. Sema kanyaga. Katika jina la Yesu. Shukuru. Eh, barikiwe. Barikiwe sana. Wafanya kazi gani ndugu yangu? Ni kwa dada. Unaona hiyo kazi inakuleka vizuri? Sasa. Una kazi. Kumaanisha kupeleki vizuri. Eh. Una muda kiasi gani? Una muda kiasi gani una kazi? Moja ingia kazini. Ajiingia kazi. Gari lakini mwenyake na nyumbani alikuja jana. Sasa ndio mpaka itengeze kazi. Kuna mwezi. Sikiliza ndugu yangu. Kuna mtajiri mwingine anakuambia ngoja kidogo tutakuita tutafanya hivi na hivi. Kumbe amekuweka benchi. Lakini nakwambia wewe, mwanadamu akifunga mlango wake, Mungu anafungua wapake. Na hiyo ni njia moja ya hapo ya wewe kusonga katika maisha yako. Mungu akubariki sana kuinue. Na maisha yako sio kawaida. Sema hata kwa kawaida maisha yako. Ndio nikwenda kwenye kubariki kila mmoja. Pengine uko katika mkutano wangu. Na unasema mimi nataka kuokoka na Mungu. Pengine uko hapa uliokoka kwa nyuma. Na leo
nasema nataka nibadilishe maisha yangu na uko hapa. Si lazimishi mtu kuokoka hapana. Hata ukinifuata mimi kwa maombi pale baada ya ibada, sikulazimishi. Hapana, hapana, hapana. Yangu ni kusaidie kushika shughuli zako. Na wewe kwa mahali hapa siku ya Wednesday fanya ufanyalo unitafute. Mimi kwa pale Kidagaya Wednesday Kidagaya, Junda Ngombeni Kidagaya, hapo Kidagaya. Kuanzia Wednesday saa 8 tafuta pale nipate. Wednesday, Thursday, Friday na Saturday kwa ajili yako. Niko pale. Yule Mungu amemleta ndio nimejua ni kwamba huyu nilimfuata hapa. Amen. Na haja yangu sikufanyi kuwa mshirika pale. Na sasa kufanya kwa mshirika pale, mimi nitumie tu kama vile daktari wa Makadara anayekudunga sindano baada ya kupona hakutaji kukwenda kwa wadi yake, anasema mtu amepona anaweza kwenda nyumbani. So njoo nikusaidie urudi kule unaenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna daktari wa mfupa, kuna daktari wa macho, kuna daktari wa mishipa na kuna daktari wa ngozi. Uko na shida ya macho, unapeleka kwa daktari wa meno, atakusaidia? Hakuna. Japo kwa hili wachungaji wameshinda kulijua sana. Amekuwa kupigana vita. Huyo kienda kwa yule anasema kwa nini ameenda pale? Kwa nini ameenda pale? Lakini nataka nikwambie leo. Leo sikia sauti ya nabii. Mungu atakusaidia. Amen. Jumamosi ndio kilele cha revival yetu. Sawa eh? Ukikuja kule hiyo ibada nitakufanyia. Nitaanza nitakuandaa Wednesday, hello, Thursday, Friday na Saturday nakumalizia ile ibada, alafu nitakwambia la kufanya. Kwa hivyo kwa hapa jitahidi uonekane. Amen. Tuesday and Friday. Ni siku yako kutenda one on one. Kuanzia saa 2 paka saa 12. Joto nani na wewe? Tuombe na wewe vile Mungu atakusaidia. Utaweza kuzungumza na yeye na maisha yako yatabadilika. Amen. Asacha ni. Na wale ambao wangependa unabii wa papo hapo au kabla tukimaliza hapo, ungependa kuniona. Wale ambao tunashuhudia ujana. Hiyo rekodi yetuaje? Na wale ambao kwa leo wangependa kuniona. Rekodi yetuaje? Nitakuwa pale chache. Ndio yenyewe rekodi yetuaje? Mimi sina. Ila hapo. Nitataka nifanye kama vile Mungu ataniongoza. Kwa ajili ya maisha yako Mungu akusaidie. Na kuanzia hapa na huko. Oh, kisha kusema kwa. Sasa ujina hiyo. Mimi nilikuwa na shida lakini mkutano ulifungua. Wewe wewe ushinda wewe. Mimi kweli nilimwambia hii na hii. Lakini mkutano ulifanya sukutani mahali fulani, maisha yangu yalifanya nini? Yakabadilika. Wacha ubebe hiyo imani na Mungu atakusaidia. Bila mikono yako juu niombe wokovu pamoja na wewe. Umesema? Sema kwa Yesu. Nisamee makosa yangu. Futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo nimeokoka. Nitakufuata Yesu kwa maisha yangu yote. Bwana Yesu unisaidie. Sema unisaidie. Sema amen mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Baba wa mbinguni ninakushukuru kwa sababu ya umati huu. Umeona nilinua mikononi mwako ukaweza kulibariki na kuweza kulijenga. Na nilikuwa nakupangua kila chama juu ya maisha yao mfalme wa amani. Yeyote yule ambaye amekiri kwamba wewe ni Bwana wa majeshi kwa ajili ya maisha yake, msaidie mwendwe roza backsliding isonekane. Vunje madhabahu na visirana na mikosi kwa maisha yao. Bwana takasa na ukatende neno jipya kwa maisha yao. Na fungue kutsa mpya kwa maisha yao. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu sema amen. Amen. Pia sema kwa mazuri. Sasa kuomba na wale wenye mitaji, wale wana ndoa. Wewe kama una shida ya tumbo, ukiwa na shida ya kifua, uko katika mahusiano, kazi ukitafuta ipatikane. Na ukipata haina muda nao inaharibika. Biashara yako, kila jambo kilifanya katika biashara haliwi aliendelee. Nataka kuomba nao na wale pia watu wote mbaya. Tumeona kumbe kuna roho inaweza ingia wakati umelala kitandani chako. Na ikaanza kupata katika maisha yako. Hizo roho zote tunazibloku katika jina la Yesu. Amen. Wacha nikuombe kwa jina la mahitaji yako. Baba, katika jina lako ninakushukuru kwa sababu ya watoto wako wanapotoka mahali hapa siku ya leo. Nenda ukawaguse ukainue, nenda Bwana ukaseme nao katika maisha yao, wafungue wafanikishe, wabariki watawale. Navunja kila madhabahu na visirani, kila roho za mikosi katika jina la Yesu Kristo. Wanapotoka mahali hapa kwa mkutano huu, Bwana ni kwa ajili ya wakati, lakini uwepo wako nguvu yako katembe nao. Hata wengine watapojitolea kuja Wednesday, wengine kuja Thursday, kuja Thursday, wengine kuja Friday, hata Saturday kwa ajili ya revival, naomba wahudumie wasaidie wale watakuja one on one siku ya Tuesday na siku ya Friday. Naomba mkono wako watembee wale ambao wamekuwa changamoto ya ndoa, magonjwa, visirani, ndoto mbaya, mikosi, laana. Bwana nenda kusaidia. Usiku wa leo tuma wingu la Roho Mtakatifu kwa kila mlango, kwa kila kitanda, wahudumie kwa njia kipekee na jabu. Kwa hakika waseme wamefunguka, wamepata nguvu, wamepata amani na wamepata tumaini kwa maisha yao. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Yote sema. Amen. Kisha kwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi. Bado
huduma inatakana ifanyike kwa nguvu kubwa. Ni ule muda ambao Mungu amenipatia mchache sana. Lakini kikuangalia hivi, niwe na mali pazuri hivi niweza kukaa kuzungumzie. Na nikueleze ile njia ya kufuata ufanikiwe kwa maisha yako. Utaona kule kuna kazi kubwa ambayo natakana kufanya kwa maisha yako. Amen. Chochote kilioharibika kwa mikono yako, nimekirekesha kwa jina la Yesu. Chochote kilioharibika kwa maisha yako, nimekirekesha kwa jina la Yesu. Utahesabu hasara kwa jina la Yesu. Mimba itaharibika kwa jina la Yesu. Hautazaa mapoza kwa jina la Yesu. Mikosi si sehemu yako. Katika jina la Yesu. Ubarikiwe uingie hapo. Ubarikiwe utoka hapo. Malango yako yabarikiwe. Makasi yako yabarikiwe. Nasema yabarikiwe. Malango yako yakabarikiwe. Nyumba yako ikabarikiwe. Mume wako abarikiwe. Mke wako abarikiwe. Kazi mikono yenu ibarikiwe. Ibarikiwe. Hiyo biashara ibarikiwe. Haleluya. Hiyo mikosi. Si wote wanaokuja dukani ni wateja, wengine wamekuja kufunga biashara. Amen. Wewe sema nisaidie na change. Hiyo change unaipatia na kumbe umepatiana nchuma ulete. Ile pesa umepata nchuma ulete. Jioni ukihesabu hesabu hakuna. Hakuna. Watu wameiba, watu wamechukua, watu wanailima kuibia tu pesa. Nifanyie change mama kia fulani. Anakuja kukufanyia change kwa roho safi, hauna baya na mtu. Kumbe ile pesa anajua vile amepeleka. Benda kala leo na manyoka huko. Chekile studio ya shetu aje. Anakupatia wewe unapatia kazi na kwa ngumu. Biashara inaharibika. Wengine na hata hawana elimu ya kuelewa. Mahali ambapo unafanya biashara wanakuja wanajisaidia. Wengine wanatuma mapaka waje kujisaidia hapo. Kwa jina la Yesu. Kazi yako itanawiri itastawi. Itanawiri itastawi. Itanawiri itastawi. Haleluya. Eti wewe unakaa unauza pale kibandani huko na hoteli yako. Wanakuja wanatufanyia mazingombwa. Badala kuona wateja unaona maizi. Ishara ya maizi juu ya kwamba tayari wanataka vyakula vyote. Inaonekana kule. Wewe uko mahali hapa kama kuna hiyo dalili unaiona. Hao wachawi wataibika. Wataibika. Na jina yake ni nani? Ya pasta jina yake ile ya kuimbia. Nani? Wewe unaona maizi? Mengi. Hai. Hiyo tunamalizana nani? Na unyole, utapata chumvi, utakusaidia wewe. Haleluya! Kwa uko mahali hapa, umehesabu hasara. Yes. Hii ni wakati wa kuhesabu faida. Yeah. Haleluya! Hautalia kama jana, hautalia kama juzi, hautalia kama jana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho za wadada, kila roho za wachawi, zinatetemeka, zinatetemeka. Usiku wa leo, zinatetemeka. Katika ukitoka hapa mwanangu, toka na nguvu ya ajabu. Yule anayekupiga vita akikuangalia kwa macho, apige macho yake chini, atokomee na kienda huko katika jina la Yesu. Na atie uwezo wa Mungu ndani yako, atie uwezo wa Mungu ndani yako. Hao wachawi, hao waganga, wanapofuka, wanapofuka, wanapofuka katika hata kama walishika kivuli chako. Mahali kuna mkutano, naona watu wanakuja wanashika ile mchanga ili kupae pakavu. Nimekwambia hiyo elimu tunayo tunaijua. Huo mchanga waliokamata kwako nimeubariki katika jina la Yesu. Hapatazama posa. Baraka za Bwana utaziona. Usiku na mchana zitaonekana. Mashariki kusini zitaonekana. Haleluya. Ubarikiwe uingie hapo. Na ubarikiwe utoke hapo. Ubarikiwe mjini. Hata mashambani. Nasema ukabarikiwe. Haleluya. Wengine hapa hawana nyumba mashambani. Na kuombea kwa Mungu siku ya leo. Uanze kuwa na mradi wa ujenzi. Katika jina la Yesu. Uko mahali hapa tamanio lako ni kujenga. Kijijini ukajenge. Naomba mafuta ya ujenzi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya.
hata wewe unafanya mweza kupangisha. Siku moja utatoka hapo. Amen. Unaenda kujenga kwako. Amen. Mungu kusaidia kupigania. Amen. Na kutetea kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema utaenda kwako. Amen. Waliojenga ni watu kama wewe. Amen. Aliwabariki hata wewe atakubariki. Amen. Aliwainua hata wewe atakuinua. Amen. Aliondolea aibu hata atakuondolea yako. Amen. Hallelujah. Amen. Hata kama kwenu kuna wachawi wengi. Hapo hapo ni Mungu atainua kiongozi. Hapo hapo ni Mungu atainua kiongozi. Alipomwinua Daudi, hata wewe atakuinua. Daudi alionekana mdhaifu, akaonekana mdogo. Unamenikumbuka. Lakini maandiko yanasema ya kwamba moyo wa Daudi ulipendeza Bwana. Nimekuja nikwambie kuna watu siku ya leo wataweza kupendeza Bwana katika jina la Yesu. Kwa mkutano huu nasema si bure. Kwanza leo hakuna ndoto mbaya. Amen. Hakutenganisha na wachawi. Amen. Wachawi wa mvua nimekutenganisha. Amen. Hawatakula nyama yako. Amen. Hawatakunywa damu yako. Amen. Kila shimo likuchimbia wanaingia wao. Kuanzia mkubwa hadi mdogo. Hadi mdogo. Kuanzia wa mwanzo hadi wa mwisho. Haleluya. Amen. Hawakwezi. Ndiyo maana wanakufanyia sisiri usijue, maana wakijua chao kumotoni. Kwanzia leo, ukilala. Sikiza hapa, wewe kwa mkuta, ukilala leo usiku. Nataka uanze kuona madu yako kama vile unaona video. Uanze kuona mazile kasa wanakufanyia. Amen. Na kufungua macho ya kiroho katika jina Yesu. Amen. Na kupatia macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Amen. Na tia macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Waliye kufungwa ufunguliwe. Waone mefunguliwa. Macho kinabii. Macho kinabii. Macho kinabii. Macho kinabii. Macho kinabii. Haleluya. Hata yule amejirekesha paka anakuja. How are you? How are you? How are you? How are you? Wanabii. Wanakuja kuzungu maana watu kusoma. Kumbe tunaelewa na hiyo. How are you? How are you? Wengine wanaita wengine sijui ilikuwa ni jina la kitaifa. Chao. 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 Chindo kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Leo sikiza, wakija wakianza kufanya mambo yao watavunjika miguu. Amen. Watangukia kwa dirisha yako. Amen. Watangukia kwa dirisha yako. Amen. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hiyo kazi yako ikanawiri. Kazi yako ikastawi. Kazi yako kabarikiwe. Kazi yako fanikiwe. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Wanangu fanikiwa. Hayo majini yao yatakula wao. Hayo majini yao huo uchawi wao utawaangamiza wenyewe. Utawaangamiza wenyewe. Hizo ajali zitawapata wenyewe. Zitawapata. Zitawapata. Zitawapata wenyewe. Zitawapata wenyewe. Hizo za manyoka wasa wafu wasa makaburini na wenyewe zitatokea kwa wenyewe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haleluya. Haleluya. Katika wakiwa nyuma yako upepo wa koti yako ndio utawapata. Hawakushiki. Hawakuwezi. Hawakufiki. Wachawi walikutesa, walifunga maisha yako kabla siku 14 kuisha. Wengine wabakie kwa vitoto vyao. Wengine wakaanze kuharisha kete za moto. Kila kikete wanaharisha. Kila kikete wanaharisha. Kila kikete wanaharisha. Nasema waliokupiga vita wataanza kuharisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunawapiga na radi. Tunawapiga na radi. Tunawapiga na radi. Tunawapiga na radi. Radi ya Yesu. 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 Hayo mapaka wao. Hayo mapaka wao. Radi ya Yesu. Hayo majini yao. Radi ya Yesu. Katika na waume shiti. Hey, kabisa. Waume shiti. Nesikia mgeni nasema waume shiti. Waume ngodoro kabisa. Wamekauka kutu kutadala mekazi. Wamekauka.
Yani usiku wa leo kuwe na vita vikali sana. Malaika mbinguni akupiganie. Yani vita vitembee. Wengine wakiamka saa 2, wengine saa 12, wengine saa 1, una anaitwa babake fulani, mamake fulani. Mamake fulani, hebu muangalie leo usiku zimempita. Kapita wapi? Haja kubwa na ndogo kwa pamoja akawa. Amekauswa. Wala kusaidia kwa jina la Yesu. Hakusaidia kwa jina la Yesu. Hawakupigi tena. Hawakuwezi tena. Kuanzia leo utatomoka. Unatomoka. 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 Na kutuma leo kwa familia yenu. Nenda kwa kiongozi. Umemilia mafuta ya uongozi kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mtawala. Wagiza atatawala familia yenu. Ukiingia kwa familia yenu, ukikanyaga boma yenu, wachawi watachukua likizo. Watachukua likizo. Mtu tofauti ameingia. Mchawi utaaibika. Mchawi